Haleluya. Usiogope watu wanao kusema vibaya. Usiogope watu wanao pika majungu juu yako. Usiogope watu wanao kusema kwa sababu ya mume wako. Usiogope watu wanao kusema kwa sababu unafanikiwa kwenye biashara. Waambieni mtasema mchana usiku mtalala. Ngoma mbele kwa tele. Paka kieleweke. Tikisha jirani yako mwambie ngangana mpaka kieleweke. Mtikisha mwambie ngangana mpaka kieleweke. Usisikilize watu wanaongea nini, sikiliza Mungu anaongea nini juu ya maisha yako. Neno la Mungu ndio la mwisho kwenye maisha yako na wala sio wanadamu. Watu wananisema vibaya, yani wananichukia. Wacha wakuchukie, aliyekuumba hajakuchukia, aliyekuumba anakupenda. Kaangalia neno la Bwana linasema nini juu ya maisha yako, songa mbele. Usisikilize wanadamu yatakuzuia usisonge mbele. Sema amen. Hivi mtu anayekuambia wewe una sura mbaya, unahangaika naye, alikuumba wewe? Amuulize jirani yako, uliniumba wewe? Aliyeniumba, yaani ni sawa umeenda kwenye nyumba ya mtu ameweka maua yake hapo, alafu anasema ili ua baya lako. Aliyeliweka amelipenda, ndio maana amelipanda hapo. Aliyekuumba alikupenda, hata kama una sura kama ubao, kwake unapendeza kuliko unavyofikiri. Sema amen. Tikisha jirani yako mwambie aliyeniumba aliniona wa maana. Aliniumba wa thamani. Wewe unanidharau ni nani? Wewe unanisema kwamba mimi sina sura nzuri, wewe ni nani? Ndio maana unaona walio wazuri hawaolewi, walio wana sura za ajabu wanaolewa, kwa sababu kinachofanya mtu aolewe sio sura, ni kibali cha Bwana kilichoko ndani yake. Wewe unaona mtu ana mapengo? Mwanamke gani yule ana mapengo? Mwenzi wake angalia haoni mapengo, anaona mwanya.